Habari mzazi, pole sana kwa uchungu ambao unao wa mwanao kushindwa kufanya vizuri katika masomo yake na hasa somo la hisabati. Lakini kabla sijazungumza ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya ili kuweza kumsaidia mwanao katika somo hili. Naomba nikwambie kwanza sababu ambazo tumezigundua baada ya kuongea na wanafunzi mbalimbali katika session zetu tunazozifanya hapa Genius. Wanafunzi wengi cha kwanza hawajitambui. Hawajui wanataka nini. Hawajui kwamba wamezaliwa au wamepelekwa shuleni kufanya nini. Kwa utakuta kama ni mvulana amebesa sana kwenye mpira, amebesa sana kwenye social medias, yupo sana kwenye TV, yupo sana kwenye makundi, amekuwa affected na makundi. Na wengi na hata ile kama ni mvulana basi anapenda wasichana, kama ni msichana basi hatulii kwa sababu wavulana wapo. Kwa hiyo kuna changamoto hizo za kutojitambua. Na tumekutana na kesi hizo mbaya zaidi kama ni mtoto wako kwanza ndio na yeye ndio anakuwa inaumiza sana kwa sababu yeye ndio lango na anategemea kuwa mfano kwa wengine. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza, vijana wengi hawajitambui siku hizi. Lakini changamoto ya pili ni kwamba wengi wana negative mindset. Wanaamini kwamba ni somo gumu sana na haiwezekani mtu akafaulu. Na wengine wameshawahi kukatishwa tamaa. Nasikana wamekatishwa tamaa na wenzake shuleni. Nasikana wamekatishwa tamaa na walimu wanaomfundisha. Inasikana wamekatishwa tamaa labda na ndugu au labda kuna siku labda wewe bahati mbaya kama somo lilikushinda ukatamka kama ni somo gumu. Kwa hiyo akaona mimi nijihangaishi na nini? Kwa hiyo kitu kama hicho kasababisha asifanye vizuri. Cha tatu, inawezekana pia mwanafunzi akawa hana confidence. Confidence kwa maana gani? Hajiamini. Na kutojiamini kunapelekea inawezekana alikosa zile techniques mbalimbali za kufanya vizuri katika somo la hisabati. Kwa hiyo hana speed nzuri ya kufanya mtihani, hana speed nzuri ya kumaliza mtihani, hana accuracy ya kufanya kwa makini na kazi kaeleweka. Lakini pia hata zile formulas hazijui vizuri, anachanganya concepts. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea akakosa confidence kabisa ya kufanya vizuri katika somo hili hisabati. Na cha nne ni kwamba mwanafunzi inawezekana pia amekosa ile support. Support kwa maana kwamba hana mtu wa nyumbani ambaye anaweza kumsaidia kuresolve maswali mbalimbali katika somo la hisabati ambayo imemshinda. Lakini kuna jingine inawezekana hata wanafunzi shuleni hana mtu ambaye anaweza kumuuliza akamsaidia. Unajua kwa sababu kuna wanafunzi wengine wana umimi wale ambao wanafanya vizuri akashinda kumsaidia. Lakini kuna inawezekana pia mwanafunzi amekosa support kwa sababu ya walimu. Walimu wengi siku hizi na hasa katika shule za government madarasa wako wengi sana. Kwa hiyo ule muda wa kumsaidia mwalimu kumsaidia kila mwanafunzi na changamoto yake haipo. Kwa hiyo anakosa ile support kutoka kwa mwalimu. Kwa hiyo pia inawezekana ikawa ni changamoto ya nne au ni sababu ya nne ambayo ikamsaidia ikamfanya mwanafunzi afeli. Na ya tano kama sio ya mwisho ni kwamba mwanafunzi anaweza kafeli kwa sababu hafanyi mazoezi kila siku. Unajua tumekutana na wanafunzi wengine ukimuuliza unafanya maswali mangapi kwa siku? Nakwambia moja au matano, unaona? Anafanya maswali machache sana na anayafanya pale anapojisikia. Hiyo ndio changamoto nyingine. Na kuna mwingine anaweza kafanya pale akisikia kuna mtihani umetangazwa, tu akafanya maswali. Kwa hiyo hizo ni sababu tano tu ambazo naweza nikashare na wewe kwa leo, ambazo zinampelekea mwanafunzi ashindwe kufanya vizuri katika somo hili la hisabati. Basi baada hapo, hebu sikiliza video nyingine uweze kujua namna gani uweze kumsaidia hayo mambo matano ambayo nimesema ili uweze nikikwambia utaweza kumsaidia mwanao uweze kufanya vizuri. Sio tu katika somo hili, lakini pia na masomo mengine anayoyasoma katika kipindi hiki cha shuleni. Asante sana, endelea kuwa pamoja nami. Kutoka hapa Genius.